Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam. Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo. PMBet ni yenyewe. Ni www.pmbet.co.tz. Hongereni, nimeweza kupata sare dhidi ya Yanga Princess. Mchezo ulikuwa vipi hasa? Plani zako zote ulizozipanga zilienda kwa 100%? Ya, kwa jina kwanza naitwa Ezekiel Chobanka, kocha wa CSC Queens. Ya, kwa mpango mzima niliokuja nao, nilikuja na mpango wa kukabia kwenye middle block, alafu then niwe na shambulia kwa kushtukiza. Dakika 45 ulinilipa mpango ule. Alafu kipindi cha pili Yanga wakaja kivingine, wakawa wamebadilika, wakacheza vizuri kwa kutupress kwa juu. Tukatokea mistake ndogo kwenye marking, tukaruzi concentration, then wakapata goli moja. Goli la pili limekuja kupatikana baada ya wachezaji wangu muhimu wawili kutoka, wakati nafanya sabu wakarudisha goli la pili, then matokeo yote yalipatikana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Siri nini hasa? Tumeona wachezaji wako wana energy kuanzia dakika mwanzo mpaka dakika 90 wanakaba, wanaenda kwenye space, lakini pia walikuwa wanakaba sana wachezaji wa Young Africans, Yanga Princess, mpaka wakawa wanatoka kwenye mfumo ambao mwalimu wao aliwaandaa. Siri hasa ni nini? Ya, tunafanya mazoezi nimewaandaa kwa fitness na walikuwa vizuri kama unavyoona, wana uwezo, wana energy ya kutosha na bado ni vijana kwa wastani. Lakini yote kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemaliza na ligi nikiwa nafasi ya 5. Kwa hiyo najipanga msimu ujao kuona ni wapi ambapo naweza nikaongezea wachezaji na hawa nilionao nikaendelea kuwa maintain ili niweze kuja msimu ujao nikiwa bora zaidi. Ligi ya msimu huu ilikuwa na uzito gani kwenu? Ya, ligi ya msimu huu ilikuwa nzito kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa na ushindani, lakini ilikuwa na kasoro moja ambayo sisi kama walimu ilitupa shida. Kasoro yenyewe iliyotupa shida ni kwa sababu ligi ilikuwa inasimama kwa muda mrefu, na unajua kwa mfano kama sisi tunatoka mikoa ambayo haina timu za wanawake, tuna struggle sana kupata wachezaji, kupata fitness. Kwa hiyo unaweza kuona train team kwa muda wa mwezi 1.5 karibia miezi 2 unaenda kwenye ligi, kwa ile fitness unaikosa, wachezaji unakuta hawezi kupa kile ambacho ulikuwa nacho mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ndio kwa changamoto, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na tunakwenda kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kuna kisu ulikuwa unatudisia hapa pembeni kuhusiana na sabu. Ile ilikuwaje? Ya, ile sabu ilikuwa hivi. Sisi nimefanya sabu 2. Kwa hiyo nikaona nahitaji niingize sabu ya 3 kwa sababu unaingiza kwa mkupuo. Mara ya kwanza nimeingiza mtu mmoja, mara ya pili mtu mmoja. Na ni sabu niliifanya si kwa makusudi kwa sababu ya matukio yaliyotokea uwanjani. Nikahitaji kufanya sabu ya kiufundi sasa ambayo nitaka niingize wachezaji 3. Naambia bado, wananiambia nafasi zimeisha. Baadaye baada ya kuwa Yanga amesawazisha ananiambia nafasi ipo. Hiyo yote kwa yote ni mambo ya football. Ya, mimi naona kawaida tu. Unaambia vipi Wanairinga? Wanairinga waendelee kutusupport, timu yao imebaki salama na tumeshika nafasi ya 5. Tunarudi nyumbani kuja kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Shukrani. Asante sana.